Kila hadithi huanzia mwishoni mwa nyingine. Et c'est parti pour un TSP sur Tales of Zoo. J'avais complètement oublié que je suis un SP en gameplay. C'est parti. Jeu qu'on a pu déjà essayer sur PC. Lors d'une démo qui était présentée pendant le Steam Festival, je crois. Mimi, Siwezi. Zuberi? Mama. Namkosa mama. Ninamkosa sana. Najua. Ninamkosa pia. Labda unafaa kwenda kumuona. Kumpa heshima na makumbusho. Hapana, siwezi. Bado siwezi kufanya hivyo. Zuberi? Mama, siwezi. Baba yako alikuachia hiki kwa ajili ya siku zijazo. Baba alipogundua alikuwa mgonjwa, muonekano wa usoni mwake, wasiwasi, hofu, hasira na pia kuchanganyikiwa kidogo, lakini alikuwa na msukumo wa ghafla wa kuandika. Alianza kukiandika kitabu hiki. Nadhani alitaka kuhakikisha kuwa ana hadithi nzuri ya kumsimulia mwanawe. Inahusu nini? Sijui, lakini labda ni wewe unapaswa kugundua. Chukua muda wako, Zuberi. Hadithi yangu ilianza mwishoni mwa dunia ambayo niliwahi kujua. Njia ya mganga ni moja ya uponyaji, moja ya kuongoza. Hata hivyo, mganga utimizaji wajibu wake wakati yeye ndiye anahitaji uponyaji au mwongozo. Baba, nisaidie baba. Nakuhitaji baba. Kalunga, Mungu wa mauti, sikia ombi langu. Kalunga, Mungu wa mauti, njoo kwangu. Kalunga, Mungu wa mauti. Kalunga, Mungu wa mauti, mlinzi wa pazia ya ulimwengu wa walio hai na wafu, jina langu ni Zao,
mganga wa Amandla. Na kwa nini Zao, mganga wa Amandla, umeniita kwenye ulimwengu wa walio hai? Inasemekana kwamba kuna roho kuu watatu ambao wamekukana. Na ikiwa mganga anaweza kuvuka pazia lako, baada ya kuchunga roho hizi huku mauti yakiwaandama, neema kubwa kwa mauti, utajiri wa kweli uliotolewa. Naijua hadithi hiyo. Na niambie kijana, ni utajiri gani unaotafuta? Baba yangu, ugonjwa ulimsumbua. Umechukua roho yake nami nimekuja hapa kuidai. Ninatafuta kurudi kwa baba yangu kwa kupeana roho hizi. Lakini wale wanaoshindwa, neema ya Kalunga itajua. Najua kile kilicho hatarini. Lakini je, wewe kwa kweli? Ninachoona mbele yangu ni mvulana. Mvulana aliyekata tamaa na anaeleta dua la kukata tamaa. Mimi ni mganga, mtoto wa baba yangu akiwa amezishika barakoa zake, anaezijua desturi zake. Ninaweza kufaninia Kalunga. Najua naweza. Maneno huwa mepesi sana ya kipimo dhidi ya nguvu za kitendo, lakini una roho, hapo ni kweli. Twende mashariki. Labda hapo unaweza kunithibitishia kuwa unastahili kazi kama hiyo. Nitakuonyesha ustahili wangu. Nitakuonyesha neema ya mwizi. Sisemi hivi kukuti haki wewe Zao, lakini hii si ya mashariki. Ninajua ninachokifanya. Barakoa hii kuelekeza nguvu zangu. Ni barakoa ya mwezi. Baba alinifundisha desturi. Tuendelee. Ustadi wako unanivutia, lakini bado haukufanyi kuwa kiumbe. Niko sawa. Swara anayechechemea hawezi kum... Huenda unasema... Nimeona roho nyingi, lakini kamwe si kwa kutokuwa na utulivu hivi. Sasa unatembea na uwepo wa mauti kando yako. Na roho hizi zinasalia hapa, haziko tayari kuachilia. Unawafanyia huduma kwa kutekeleza majukumu yako na kuwapa amani, mganga. Ah, lango lililofungwa. Haijalishi, lazima kuwe na ufunguo karibu. Nitakuonyesha nguvu ya jua.
barakoa. Barakoa ya jua. Baba alionyesha kwamba kuitumia ni kudhibiti upendo. Baba yako alikufundisha vizuri. Unaona mimi si kijana tu. Wakati utafumbua huko. Jua. Mwezi. Kujitambua kama wakati utakapofika kupitia uloji zao. Hapo sasa, ufunguo. Nashindwa kuifikia. Kwenda kwa ghadhabu. Barakoa ya jua na mwezi. Usiwahi kuweka mmoja juu ya sanamu ndio si msukumo inatukaribie za mvulana huyo alisimama mbele ya kiumbe alichokifahamu lakini kilikuwa bado. Hatimaye yamekuwa. Sasa tuende langoni. Thank you.
zao. Nimeona ya kutosha. Nitasafiri na wewe mganga. Hii ndiyo njia ya kwenda Ikakaramba. Nyumbani mwa roho mkuu wa angani. Nikikuletea roho mkuu, halitakuwa jambo rahisi hili mganga. Basi sitashindwa. Njoo, tunapoteza muda tukit. Vrana huyo jua na mwezi. Mili mi. Ouais, bah écoutez, c'était excellent. Enfin, je parle même pas, mais en fait, j'étais dans le jeu. Et excellent. Metroidvania, très bon jeu là. Il est différent de la démo, c'est ce qui m'étonne. Il a été encore amélioré par la démo. Sur ce, les amis, je vous laisse. Il y a des choses, Otaku. Merci beaucoup de m'avoir suivi. Et à bientôt sur Otaku.fr. Ciao, bye bye.